Mtazamaji hujambo na karibu, ni matumaini yangu kwamba usalama na kwamba unazidi kubarikiwa na vipindi vyote vya runinga hii ya Stewards. Umefika wakati mwingine wa kipindi cha Issues of Life Today, ambapo studioni tunaye Daktari Rispa Watindi, ni mtaalam wa masuala ya kisaikolojia. Leo hii tutakuwa tunazungumzia swala la faida na hasara za masomo ama elimu katika familia. Moja kwa moja kwako daktari, karibu sana studioni. Asante. Alafu ueleze mtazamaji, tunapozungumzia faida na hasara za elimu katika familia, kuna aina mbalimbali za masomo ama za elimu. Kuna zile za kitambo ama traditional, kuna formal ile ya kisasa, na kuna ile ambayo aina ile ya masomo ambapo mzazi anafunza mwanawe hapo nyumbani. Tunazungumzia aina gani ya masomo ama ni hayo yote? Nasema tena karibu mtazamaji. Masomo yenye tunazungumzia, tunazungumzia masomo ile formal, lakini tunapofikia kiwango cha kuzungumzia elimu, tunaongea juu ya elimu ya kila aina. Mm-hmm. Because kila elimu ni muhimu. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. Sawa sawa. Mm-hmm. Na kuna tuanze, kwa sababu tumesema kwamba tunataka kuzingatia hasara na faida za masomo katika familia. Kwanza, familia inaanza wakati mke na mume wamepatana, wameoana, alafu wameanza familia, masomo itakuja baadaye. Naweza taka uelezee mtazamaji, je, kuna faida yoyote ya kuoa mke ambaye amesoma? Mtazamaji, kuna faida ya kuoa mke ambaye amesoma. Mm-hmm. Na vile tumesema, masomo si ya shule peke yake. Mm-hmm. Masomo pia, kuna masomo yale ya kawaida ya nyumbani, na kuna masomo yenye tunajifunza kutoka kwa moja na mwingine. Mm-hmm. Na ni muhimu sana kuoa mke ambaye ana elimu. Mm-hmm. Iwe ni ya shule, iwe ni ya nyumbani, kwa maana akikosa moja, mm-hmm, itamuathiri, na tena inaathiri vibaya. Mm-hmm. Kwa maana kule shuleni tunajifunza namna ya kujua elimu itakayotusaidia kwa njia tofauti tofauti. Mm-hmm. Hata vile tunavyoweza kuwasiliana na kushirikiana na watu, na hata kule nyumbani tunajifunza vile vile jinsi ya kujua kuwasiliana na kushirikiana na watu wa kila aina. Mm-hmm. Especially wale wako katika community zetu. Mm-hmm. Wakati tunatoka tunaenda formal education, tunajifunza kuwasiliana na watu wenye wako katika community zingine. Lakini tunaanza na ile yetu. Tunaanza ushirikiano katika jamii. Na hiyo elimu ya nyumbani inatufunza kukaa na baba, kukaa na mama, kukaa na mke, kukaa na mume. Utapata kwamba mke ambaye amefunzwa na mama yake ama na wazee wake, anapotoka kwao akienda kwa nyumba yake, utapata kwamba ni tofauti na yule hakufunzwa. Yule hakufunzwa anafanya tu vitu vyenye vinakuja kichwani mwake. Vio vizuri, visiwe vizuri, anafanya tu, hata vingine havitamsaidia, vitamharibia maisha, vitamharibia nyumba yake, lakini anafanya tu, hataki kuambiwa. Lakini yule aliyeelekezwa akapata elimu, elimu kutoka kwa wale ambao wako mbele yake, wamemwelekeza hivi ndivyo unakaa na hivi ndivyo unafanya. Huamki wakati wowote, upiki tu vile unataka, uongee vile ujivinzi unavyotaka, unaongea kitaratibu, ukiwa na heshima kwa watu. Huyo utapata kwamba ni tofauti, ni mke tofauti. Anaheshimu watu. Mm-hmm. Na anakaa na watu wa kila aina. Mm-hmm. Na unapata kwamba anakubalika katika jamii ile mpya ambaye ameenda. Mm-hmm. Amekubalika kwenye anaenda kazi, amekubalika hata na watoto wake, kwa maana anawaelekeza pia vizuri. Kwa hivyo elimu, kuoa mke mwenye ameelimika ni mzuri. Mm-hmm. Na pia hata kuoa mke mwenye ako na hii formal education pia ni mzuri, because formal education iko na a lot of advantages. Mm-hmm. A lot of advantages. Ingawaje pia inakuwa controlled na ile informal education. Mm-hmm. Because pia ukisoma sana hii masomo ya shule,
na haujaelekezwa kwamba hii masomo isikupeleke ukafikiria kwamba wewe unashinda watu wengine. Mm-hmm. Unaweza kuwa umesoma sana, but you're just a human being. Mm-hmm. Na ni vizuri, the more education unapata, the more respectful you should be. Uh-huh. The more understanding you should be. Uh-huh. And that's what I've seen. Uh-huh. I've seen watu wenye wamesoma, uh-huh, hawana shida na kushirikiana na watu wa kila aina. Uh-huh. Wanashirikiana vizuri sana. Uh-huh. Wanaelewa watu. Uh-huh. Na ndio uzuri moja yapo ya elimu. Uh-huh. Unaelewa watu. Uh-huh. Na unakaa nao vizuri. Mm-hmm. Kwa kuheshima. Asante. Mm-hmm. Naona kwamba unaguzia aina mbalimbali za elimu au masomo. Mm-hmm. Kabla tuendelee sana, ningetaka ufafanulie ama uelezee mtazamaji, ili tukiendelea na hiki kipindi akuwe ameelewa formal ni gani, na ile yenye tunasema traditional ni gani, na hii nyingine yenye tunasema non-formal ni gani, ili aweze kuandamana na sisi. Mm-hmm. Mm-hmm. Formal education ni masomo ile tunalipa school fees, alafu tunaenda shuleni, tunaanza na ile pre-primary. Mm-hmm. Tunaenda primary, tunaenda secondary, kuna wale wanaenda paka secondary, kuna wale wanaenda college ama university, kuna wale wanaachia hapo. Hiyo ni formal education. Mm-hmm. Mpaka hiyo ya college ni formal education. Lakini kuna ile masomo ambayo saa ile uko kule shuleni, mwalimu akufunzi, ukai ndani ya darasa alafu ufunzwe kwa hizo lessons. Unajifunza tu kutokana na watoto wengine. Ama unajifunza kutoka kwa mwalimu, we mwenyewe unapomtazama mwalimu. Unaona, huyu mwalimu ni smart, anavaa vizuri, napenda hivyo. Napenda vile anavyotembea aste aste, napenda vile anavyoongea vizuri, napenda vile anavyo eleza mambo. Na wewe mwenyewe unaanza kujishape, ili uanze kufanya vile huyo mwalimu anafanya. Ama vile huyo mwanafunzi safi, mzuri, mtulivu, mwenye heshima, mwenye nidhamu, alivyo. Unapoanza kuangalia tu mwenyewe na kuanza kujirekebisha, hiyo pia ni masomo. Ni informal, yani unaichukua wewe mwenyewe. Na ni muhimu sana. Alafu kuna ile vile umesema traditional. Traditional education ni ile tu iko nyumbani, ambayo labda ni mama ama baba ama grandfather ama grandmother ama auntie ama bigger older uncles, cousins wenye ni older than you, wanakukalisha. Mm-hmm. Wanakuambia ABCD, hiki kitu kinafanywa hivi. Mm-hmm. Kuosha vyombo unaosha hivi, kupika mchele au wali unapika hivi, kutengeneza nyumba unatengeneza hivi, kusafisha, kupiga deki unapiga hivi, kukaribisha wageni unakaribisha hivi. Hiyo ni elimu kubwa sana ambayo ukikosa, pia hata ukisoma ile ya shule utaishi maisha yenye si kamili kabisa. Kuna pia ile unaenda kanisani, unafundishwa neno la Mungu. Vile Yesu alisema, mnakosea kwa maana hamjui maandiko. Mm-hmm. Ukikosa hiyo pia, utapata kwamba ndani ya roho yako kuna kitu kinakosa. Unaweza kuwa na kila kitu, lakini kuna raha fulani ya ile ya ndani ya roho yako, utapata kwamba unaikosa. Unakosa ile amani ambayo unaona iko kwa watu na haiko kwako. Mm-hmm. Because pia kuna masomo umekosea. Mm-hmm. So kuna hayo masomo tofauti tofauti. Okay. Na ni muhimu. Mm-hmm. Umeeleza vizuri, natumai kwamba mtazamaji sasa ameelewa na tutaweza kuandamana na yeye vizuri. Mm-hmm. Akielewa tunazungumzia kuhusu nini. Awali ulikuwa umezungumzia umuhimu wa kuoa mke ambaye ana elimu na pia masomo. Ni kama elimu na masomo zinaandamana, kwa sababu elimu ni ile ya shule na masomo ni ile ambayo pia unasoma hata nyumbani na unasoma kupitia kwa wengine. Sasa swali ni je, umuhimu wa kuoa mke ambaye ameelimika ni sawa na umuhimu wa kuolewa na mume ambaye ameelimika ama ambaye pia ana masomo? Wacha tu tuwaweke wote pamoja. Mm-hmm. Tuseme kwamba elimu ina uzuri wake. Uh-huh. Kwa hivyo mke au mume aliyeelimika
ana uzuri huo. Mm-hmm. Kwanza ni katika elimu unajifunza kwamba public relations, eh? Mm-hmm. Unajifunza public relations, unajifunza communication. Nikukata kidogo, yes. Samahani. Nimeuliza hili swali kwa sababu tunazungumzia kuhusu familia. Mm-hmm. Na unajua kwenye familia mke ana responsibilities zake ambazo ni tofauti na za mume. Mm-hmm. Ndio maana nimewatenganisha. Mm-hmm. Sasa unaweza endelea kuelezea. Sawa sawa. Mm-hmm. Ni vile nilikuwa nasema. Mm-hmm. Kwa mke ni muhimu na kwa mume pia. Mm-hmm. Ni muhimu. Kwa maana utapata kwamba mke aliyesoma anajua kueleza, kujieleza vizuri. Mm-hmm. Ako na ile courage. Na pia si courage tu ya kuongea na kiburi, ni courage ile ya kuongea kwa kiheshima lakini anajieleza. Mm-hmm. Lakini yule hajasoma utapata kwamba hawezi kujieleza. Mm-hmm. Akiona na hawezi kujieleza vizuri, saa nyingine anakasirika tu alie, ama saa nyingine anakasirika tu alipuke tu akwambie hiyo mimi sitaki. Mwenye amesoma anaweza kuwa anakuambia the same thing, hiyo mimi sitaki, lakini atakueleza kwa maneno mazuri. Mm-hmm. Atakwambia labda sijakuelewa vizuri. Mm-hmm. Jambo hili nilikuwa naona likue hivi. So utapata kwamba mke aliyesoma ana hiyo ujasiri. Mm-hmm. Ana hiyo kuweza kujieleza, kwa maana masomo ina increase hiyo ujasiri. Mm-hmm. Na pia utapata kwamba kwa nyumba. Mm-hmm. Wanaweza kujibajetia vizuri. Si ati tu mwenye amepata pesa ana spend tu yote vile anataka. Mm-hmm. Hiyo elimu pia inasaidia katika budget. Mm-hmm. Na pia kuriadjust maisha. Mm-hmm. Na pia utapata kwamba mke ambaye amesoma atasaidia kulea watoto vizuri. Mm-hmm. Si kuangaisha tu kuwapigia kelele hivyo hivyo. Mm-hmm. Mume pia aliyesoma utapata kwamba analeta hiyo malezi mazuri. Ukilinganisha wababa wale wa zamani. Mm-hmm. Walipenda kuwa wakali ndio waonekane ati wanaogopwa. Yeah, uh-huh. Lakini wababa wale ambao wameenda shuleni. Mm-hmm. Wamesoma, utapata kwamba wanaheshimiwa na watoto wako wao, lakini hawawaogopi. Mm-hmm. Badala yake wanawaheshimu. Wenye wajasoma wanafikiria ukiogopwa basi hiyo ndio heshima. Mm-hmm. Lakini mwenye amesoma anajua si vizuri mtu akikuogopa. Mm-hmm. Ni vizuri ukiheshimika. Mm-hmm. Na utapata kwamba wanalea watoto wao vizuri. Kwa nini? Kwa maana wanaelewa kwamba mtoto adhibiwe lakini kwa njia ambayo haimfanyi awe na uoga. Mm-hmm. Kwa hivyo utapata ni wazuri kwa malezi. Tapata kwa budget ya nyumba wanasaidiana. Mm-hmm. Na vile tulisema hiyo masomo ya nyumbani na ya shule i balance, eh? Mm-hmm. Ikue. Utapata kwamba kama ni wazazi waliosoma masomo ya nyumbani. Mm-hmm. Wanajua tu kuishi na watu ile ya kawaida. Mm-hmm. Na pia wamesoma elimu ya shuleni, utapata kwamba hawana kiburi na maringo. Mm-hmm. Hata mmoja akiwa amesoma kuliko mwingine, labda mama amesoma kuliko baba, mababa amesoma kuliko mama. Mm. Hawana ile competition. Wanajua tu hiyo ni maisha. Mm-hmm. Bado tuko tu tunasaidiana. Mm-hmm. So kuoa ama kuolewa na yule ambaye amesoma ina faida nyingi. Nimesema tu mbili ama tatu, lakini ina faida mingi. Mm-hmm. Na tunapoelezea hivyo kuhusu elimu, je, kuna kile kiwango ambacho labda mtu akisoma kufikia hiki kiwango, ama masomo ni masomo tu na elimu ni elimu? Kisoma kufika hiki kiwango, hujamaliza hilo swali. unajua kuna viwango mbalimbali za elimu na pia masomo. Mm. Ndio maana nimetaka kujua, kuna wale wanasoma kidogo labda wanakosa wanashindwa kuendelea. Mm. Je, masomo yake, umuhimu wake wa hiyo masomo ni sawa na yule ambaye amesoma sana?
Umuhimu wa masomo vile tumesema ni masomo ni muhimu. Mm-hmm. Na unapoendelea sana na masomo unapata kwamba unajifunza mambo zaidi. Mm-hmm. Utapata kwamba mtu mwenye ameongeza sana masomo yake hata ni moa yani ni mpole. Uh-huh. Haongei sana. Ni mpole yani hana kisirani sana. Mm-hmm. Because unapoongeza masomo unapata kwamba masomo si muhimu kama mwanadamu. Uh-huh. Uh-huh. Unapoendelea kwenda juu. Uh-huh. Unapofika hapa katikati unaona unajisikia umesoma. Uh-huh. Lakini unapoendelea juu unapata kwamba masomo si muhimu kuliko mwanadamu. Uh-huh. So unarudi kuwa mtulivu. Uh-huh. Utapata kwamba ukiingia mahali watu wenye wamesoma sana wako hawapigiani kelele. Lakini watu wenye wamesoma tu kidogo ukienda huko kwa streets utapata hata wanapigana tu mangumi. Mm-hmm. Yani hawana ile value ya mwanadamu, wako na value na chenye mtu anataka. Mm-hmm. Ndio sababu viwango vya masomo. Mm-hmm. Vya manufaa sana, ingawaje hiyo masomo inaweza pia kuwa balanced na mafunzo ya nyumbani. Mm-hmm. Ikiwa mafunzo ya nyumbani pia ni mingi, utapata kwamba maisha inakuwa na mazuri. Mm-hmm. Maisha yanakuwa mazuri. Mm-hmm. Kwa hivyo inategemea ni masomo ya wapi. Okay. Ninaweza kuwa nimesoma vitabu sana. Mm-hmm. Lakini sijasoma sijafundishwa kuishi na watu. Mm-hmm. Na maadili. Mm-hmm. Na ninaweza kuwa nimesoma tu kidogo ile ya shule, nimemalizia labda form 2 ama form 3, lakini nimeelekezwa vizuri. Mm-hmm. Kinyumbani na nimepewa mifano mizuri. My mentors ni wale ambao ni watu wa maadili vile umesema. Utapata kwamba ninaishi tu vizuri na watu. Mm-hmm. Mm-hmm. Kwa hivyo haya masomo ambayo tunajifundisha kutoka kwa wengine. Mm-hmm. Na ya shuleni ni kama yanaandamana, yanasaidiana. Mm-hmm. Mm-hmm. Na tuseme ya shuleni. Mm-hmm. Wa mara mingi inakupatia knowledge, na knowledge ni very important. Ukiwa na information mingi unaweza handle vitu katika areas mingi. Mm-hmm. Unaweza ishi in a new place without a problem. Mm-hmm. Unajua kuadjust in a new environment, new people. Wherever you go, unaweza fit in. Mm-hmm. So, masomo haya yenye ni formal ya shule. Mm-hmm. Pia yana increase our understanding ya kuhandle vitu. Ukiwa mwenye labda umesoma kidogo, umefika class 5, na mtu mwenye labda umesoma business education, mkianzisha business, utaona kwamba huyu mwenye amesoma zaidi juu ya hiyo business, anaelewa areas zote. Mm-hmm. Huyu mwenye hajasoma sana itamubidi ajifunze kutoka kwa wengine. Mm-hmm. Asipojifunza kutoka kwa wengine. Mm-hmm. Itamkanganya. Mtazamaji, usisahau kwamba tunazungumzia faida na hasara za masomo katika familia. Ni matumaini yangu kwamba faida ni mingi kuliko hasara. Mm-hmm. Turudi hapa kwenye familia. Mm-hmm. Je, elimu ya mtoto ita familia inapofanya kauli zao ama inapo make decisions, elimu ya huyu mtoto itachangia kwenye hizo decisions ama itasaidia sana. Mm-hmm. Kabisa utapata kwamba watoto wenye wamepelekwa shuleni wamesoma na wanaelewa namna ya kufanya vitu fulani. Mm-hmm. Wana msaada sana wanapokuja nyumbani. Ingawaje wazazi wengi hawawapei nafasi. Mm-hmm. Hata mtoto anasema, mama, hii business yako nunua ile mashini ya kuongeza pesa weka hapa. Mama. Mm-hmm. Naona hapana, pesa nitahesabu na mkono. Yani haoni ile manufaa ya ushauri wa mtoto. Mm-hmm. Ushauri wa watoto ni muhimu sana. Mm-hmm. Wanapokuwa na elimu. Mm-hmm. Because wanapokuwa kule nje wanatagusana na watu wengine ambao wanajifunza kutoka kwao, na wao watu wamefaulu. Mm-hmm. Na wanapokuja nyumbani wanataka kuwasilisha ujumbe kama huo nyumbani. Mm-hmm. Na ni wa manufaa sana ikiwa watapewa nafasi. Mm-hmm. Kwao hata hao wachangie katika mambo ya maisha kule nyumbani. Utapata kwamba wata improvisha, watainua
jamii, mm-hmm. watainua standard ya living mm-hmm. ya jamii mm-hmm. kwa ule ushauri wao. Mm-hmm. Ni muhimu kabisa. Mm-hmm. Kuna wazazi wenye, yani, wanataka tu waelekeze watoto. Na hawataki kujua kwamba hata watoto pia kuna mambo wanajifunza yenye yatawasaidia, especially these grown mm-hmm. adult children. Mm-hmm. Wako na mengi tu ya kuwasaidia. Mm-hmm. Utapata wazazi hata wanakazia watoto, hey, usiolewe tu na mtu mwenye ana pesa, hapa sisi tuko na pesa. Mm-hmm. Na mtoto anaona maisha ni maisha. Mm-hmm. Unaweza kwanza anywhere. Utapata wazazi wengi wamezuilia watoto wao mm-hmm. kupata mchumba yeyote. Wanataka mchumba wa aina fulani. Na huyu mtoto anaelewa kwamba maisha ni kusaidiana. Tunaweza anza chini na tu grow tuende juu. Lakini wazazi saa nyingine hawataki. Na ningependa tu kuwashauri kwamba ni vizuri kusikiliza. Mm-hmm. Muone faida yenye iko katika ushauri wenye unaletwa na mtoto. Mm-hmm. Kwa maana anapoendeleza masomo yake, mm-hmm. anapata mengi ambayo mm-hmm. yanaweza kuwa ya manufaa pia mm-hmm. kwa wazazi. Mm-hmm. Mm-hmm. Na Biblia inasemaje kuhusu elimu ya watoto ama elimu kwa ujumla? Biblia iko na mambo mengi ya kusema juu ya elimu. Mm-hmm. Ukisoma katika Proverbs, katika Proverbs 24, ukianzia hapo mstari ya 3 mpaka ya 5, mm-hmm. inasema kwamba mtu mwenye maarifa ako na nguvu. Utapata kwamba ukioa mke mwenye ako na maarifa, yani ameelimishwa, amesomeshwa both nyumbani na shuleni, ni mwenye nguvu, atakusaidia kujenga boma iliyo ya maana. Kwa maana atatumia maarifa aliyojifunza kuleta jamii pamoja na kuijenga. Mm-hmm. Ukioa yule mwenye hana hiyo maarifa, utapata kwamba anabomoa yako kanyumba. Mm-hmm. Because ukisoma mstari wa 4 inasema, hiyo 24:4 inasema, mm-hmm. ni maarifa ndio inajenga nyumba. Si unajua wasichana wanasema, mimi nataka mwenye ananipenda. Mm-hmm. Bora tumependana. Mm-hmm. Upendo haijengi nyumba. Mm-hmm. Chenye inajenga nyumba ni maarifa, ile elimu, mm-hmm. ile umejifunza. Mm-hmm. Umejifunza kukaa mtulivu, kuanza kidogo, kujenga kidogo kidogo kisonga. Mm-hmm. Utapata kwamba unaenda mbali. Pia inasema maarifa inajaza mali kwa nyumba. Hiyo mstari ya 5. Maarifa, yani mambo yenye unajifunza yale mengi katika hiyo elimu, ndio inasaidia kuleta utajiri. Mm-hmm. Na ni kweli Madam Liz. Mm-hmm. So umeona, especially hapo nyuma, watu wenye wamesoma utapata kwamba wako na kazi, tena kazi kubwa. Mm-hmm. Kama walikuanga na apua home, wanajengea wazazi mm-hmm. nyumba mzuri, wanabadilisha. Mm-hmm. Yeah, wanabadilisha the whole home. Mm-hmm. Wanasomesha the small brothers and sisters. Mm-hmm. Yani they just change. That education wenye mmoja amepata inabadilisha mm-hmm. the whole family. Mm-hmm. So ni kitu practical. Vile Bible inaiweka, mm-hmm. inasema hiyo information ndio inaletanga mali mm-hmm. kwa nyumba. Mm-hmm. Information ndio inajenga jamii. Information ndio inafanya watu wanaishi vizuri. Na hata vile nimeeleza pale mbele, Yesu alisema watu wanafanya makosa kwa ajili hawajasoma maandiko. Na ni kweli ukisoma more books you just find you get more information. Hata kwa Bible pia Paulo alisema kwa Timothy, akasoma soma ili ujionyeshe. You can't show yourself when you have not gone to school. Watu wakiongea English, ujui English, yani unaona ni kama wanakuringia. Na wakuringia, they are just communicating mm-hmm. with the language which they paid for. Mm-hmm. So unapata kwamba unajitoa wewe mwenyewe. Mm-hmm. Unajidunisha wewe mwenyewe. Unajiweka mahali hawato wajakuweka because ya kukosa maarifa. Mm-hmm. Ndio Biblia inasema soma. Yeah? Ili ujionyeshe. Mm-hmm. Ujue yenye iko right na yenye iko wrong. Mm-hmm. Because bila kusoma, hutajua right na wrong. Sini kweli, kuna watu wengi tu wataenda motoni. Mm-hmm. Kwa ajili, wanaamini Mungu lakini hawajui maandiko. Mm-hmm.
Yes, maandiko inasema believe in Jesus, receive him in your life and you will have eternal life. Mm-hmm. Lakini watu wanasema mimi naendanga kanisa, natoanga sadaka. That one will not take them far. Mm-hmm. Kwa hivyo Bible inafundisha sana kuhusu kusoma. Na hata Mungu mwenyewe alianza na kusema mtii sheria zangu. Usiposoma hizo sheria uzijue, uwezi kuzitii. Mm-hmm. So utakuwa unaishi maisha yenye Mungu apendezwi nayo. Mm-hmm. Kwa hivyo Biblia na masomo they are the same thing. Mm-hmm. Na hata Biblia hiyo inasema hata siku ile watu wote watafika huko mbinguni, mm-hmm, watakuwa judged according to the scriptures. Mm-hmm. Yaani utaulizwa, ulisoma kitabu hiki mstari hii na ulisoma kitabu hiki mstari hii. Unajua kuna watu kwa hii dunia hawajawahi soma hii Bible hata wamalize chapter moja. Wako busy. And they will arrive in heaven, eh? Mm-hmm. Wanasema wako busy. Mm-hmm. Wanasema ama the Bible is boring. Mm-hmm. Na wajaisoma wajue whether it's boring. Mm-hmm. Or not boring. Mm-hmm. Watafika mbinguni. Mm-hmm. Wataulizwa masomo. Mm-hmm. Ulisoma scripture. Ulijua hii inasema hivi. Na hakuna huko excuse. Mm-hmm. You either know the scriptures and you lived according to those scriptures, mm-hmm, or you didn't. Mm-hmm. So education is very, very important. Na huwa tuna encourage wazazi. Mm-hmm. Wachukulie masomo kimuhimu sana. Wasione tu watoto wanalegea legea waseme ah mimi niko na business kubwa, acha mtoto wangu asome some tu kidogo alafu akuje afanye business. Hapana. Wacha asome afike mwisho. Hmm? Ajikaze kabisa afike pale mwisho penye anaweza kufika upeoni. Mm-hmm. Alafu sasa arudi na hiyo maarifa, mm-hmm, akuje aongeze kwa hiyo yako, mm-hmm, katika hiyo business, mm-hmm, yako. Mm-hmm. Usikatishie mtoto kwa ajili unataka achukue shamba yako ni kubwa sana. Mm-hmm. Usikatishie mtoto kwa maana uko na mali mingi. Mm-hmm. Usimkatishie kwa maana you know ya vile unaona ni mzuri kutilia mkazo. Na ninapenda serikali ya leo inasaidia sana watoto kusoma. Inasaidia sana kwa kulipia kila kitu ili watoto watoke chini wasonge mahali ambapo watafaidika na kusaidika. Mm-hmm. Kwa ajili wameona umuhimu wa masomo. Mm-hmm. Mm-hmm. Na ni vizuri umeeleza kuwa wazazi wanafaa waonyeshe watoto umuhimu wa masomo. Lakini kwa wakati wa sasa, mm-hmm, nchi yetu imekuwa ngumu, kupata kazi imekuwa ngumu. Na labda youth wengi ama vijana ambao wanasoma wanafika mahali wanaona ni kama hii masomo itawasaidia. Kwa sababu wanaona wale ambao wako mbele yao walisoma labda hawakupata kazi, bado wanajaribu na maisha. Sasa wanaona ni heri wa quit labda college ama university, waanze kutafuta vibarua. Mm. Sasa wamepotoka ama utawa-advise aje? Wamepotoka because... Mm-hmm. Hata kama ni kibarua, mm, waende tu mahali popote, hata kama ni kupiga rangi, mtu mwenye amesoma anapiga rangi vizuri kuliko mwenye hajasoma, na atapata viatu mingi because hata kama sio kupiga rangi vizuri, huko shuleni amejifunza public relations, amejifunza, mm, communication, mm, akikuongelesha hivi kidogo unasikia urudi tena. Mm-hmm. Tuseme uende tuende kununua viatu. Mm. Alafu niingize mguu yangu kwa kiatu na isitoshe, labda kiatu ni kidogo, eh? Mm-hmm. Kuna mmoja ataniambia hii mguu yako ni kubwa, hii kiatu haiwezi kukutosha. Mm-hmm. I'll feel bad. Mm-hmm. Lakini mwingine ataniambia hii kiatu ni kidogo, I'll feel the problem is with the shoe, it's not with you. Me. Mm-hmm. So you see hiyo masomo pia bado inafanya kazi. Mm-hmm. Kwa hivyo watu wale wamesoma wasifili vibaya kwamba walisoma na hawakupata kazi. Mm-hmm. Si lazima upate kazi ndio ufanikiwe. Mm-hmm. Kuna ile maarifa hayo unaweza kuyaingiza mahali, mm-hmm, na yakakufaa sana. Mm-hmm. Last time tulikuwa tunaongelelea businesses. Mm-hmm. Na tulikuwa tunasema business ziko kwa kila area ya masomo yenye tunapewa. Mm-hmm. Hata kama umefundishwa tu kama mwalimu, you can go and begin your own school. Mm-hmm. Umefundishwa kutengeneza nywele, badala ya kwenda kuandikwa, enda utengeneze watu nywele. Anzia tu nje, weka tu stool nje, mm-hmm, na uanze kutengeneza watu nywele, mm-hmm, kabla upate saloon. Mm-hmm. When you have got 50 customers, now uende ufungue saloon.
tulikuwa tumesema vitu kama hizo. So masomo bado inafanya kazi whether uko umeandikwa ama hujaandikwa. Na si vizuri watu kuenda shule wakiwa na maono kwamba nitaandikwa. Ni vizuri watu waende shule wakifikiria kwamba ninasoma ili chenye nitafanya nikifanye vizuri. Kama ni nursing nataka kusoma sana ndio ikiwa nitakuwa na my own nursing something I can open my own business of nursing and nichunge watu vizuri na nitapata customers wengi. I'll be referring them to the hospital but I'll have done my best. Kama ni mimi ni mtu wa madawa a chemist something like that. I don't see lazima niende kuwa employed. Hata ukiwa employed, employiwa kidogo ujifunze maarifa. Ili ukifutwa kazi usiende kulia ati sasa nimefutwa kazi, sasa nitakula nini? Nitaenda wapi? Ukifutwa kazi that's a promotion. Ni promotion ya kumaanisha umejifunza ya kutosha katika kampuni hii ama katika organization hii. Enda uanzishe yako sasa. You should run it as well as where you are. So people when you want a kazi they should not feel like nearly waste. They should feel like I got what I needed. I only need a place to begin. Yes. Asante. Ningetaka nikuulize swali la mwisho kwa sababu naona muda wetu umekwisha kabisa. Tumesema kwamba tunazungumzia kuhusu faida na hasara. Ningetaka kwamba utuambie kama kuna hasara ya masomo alafu wazazi wanaposhindwa kulipia wanao school fees kama hiyo pia ni hasara ya masomo ukitumia muda mchache. Sawa, kuna disadvantages za masomo na skini si mingi vile. Masomo inachukua pesa mingi. Na tena inachukua muda mwingi sana, inahitaji uvumilivu mwingi. Kwanza ukijoin shule tu, ukijoin first year na unatakana uende paka form 4, unaonanga ni miaka 4 ni mingi sana. So ina take a lot of time na pia inakuwa isolate na marafiki zako wale ulikuwa nao. And it's not easy to build new friends because you are busy. It's also unakaa sana na ina, especially mature people, inaweza affect your health because of oversitting, you're sitting for too many hours. So it is expensive and it is taxing. Na pia kama hauna masomo ile ya nyumbani na usome sana hii ya shule. Nimeona watu wengi wa mavillages mingi nimeenda wanakataa kupeleka wa mama kwa shule. Tena wataki wavae smart ati watanyang'anywa bibi zao. Ati akimpeleka shule ataenda kabisa. Na ni kweli kuna a few people wenye wakisoma anaona mimi nimesoma na hata anawaacha mume mwenye amemsaidia kwa hiyo masomo. Anaona sasa amepata pesa, which is very very wrong. Lakini hiyo kuna dawa ile ya kufunzwa mafunzo ya nyumbani, kuwa na heshima ya maisha kwanza. Hata ukisoma ukifika mbali usidharau watu. Pia kuna hii tendency ya watu wakishasoma wanawacha Mungu. Hawataki kwenda kanisani, wanaona watu wenye wanaenda kanisani ni wanyonge. Hiyo ni a very bad attitude yenye inatakikana ihandoliwe mapema katika maisha na wazazi. Wazazi waweke value ya Mungu ndani ya watoto kabisa, ili mtoto hata akisoma akifika wapi asiwai dharau Mungu. Aweke Mungu mbele ya kila jambo. Na vile nimeeleza masomo, watu wengi sana wamesoma na kubreak their families, which is not right. Hiyo ni masomo yenye iko na kasoro ndani. Masomo mzuri unajenga familia yako. Hata ukipata pesa mingi ndio mzuri usaidie kwa nyumba kujenga, whether you are wife or husband. Usaidie kutengeneza nyumba ikuwe a better place. I have a friend mwenye husband yake alikubali apepe watoto akuja asome na akaanzia tu class 8.
na ako na watoto watatu hapa town, na akasoma na akamaliza, akaenda akamaliza class 8, akamaliza form 4. Siku ile alikuwa anafanya form 4 exam na mtoto wake wa kwanza anafanya class 8 exam. Mm-hmm. Wote wawili wakapita. Mm-hmm. Baba naye yako tu nyumbani, anafanyanga tu kazi na kuwalipia fees. Mm-hmm. Mama akaenda university, kijana akaenda secondary. Wow. Yes. Na mama akaendelea mpaka akamaliza masters. Mm-hmm. Alipomaliza akaniambia, "Sami, nataka kurudi nyumbani ni tafute kazi." Mm-hmm. Ili na sasa mimi nilipie mzee wangu. Na kweli akapata kazi mzuri na mzee naye akaanza kwenda shule. Wow. Which is a nice thing to do in a family. Mm-hmm. Hapana dharau mwingine kwa ajili umesoma. Mm-hmm. So that is one of their disadvantages, and it is a mistaken thing. People mistake education to be something better than life. Mm-hmm. Which is not the right thing. Mm-hmm. They become proud and they despise others. Mm-hmm. Which is not the right thing. Mm-hmm. Education should make you live with people better. Okay, asante sana. Mm-hmm. Daktari, ningetaka upeane nambari zako za simu labda ikiwa mtu angetaka kukufikia. Mtazamaji, nambari zangu za simu ni 0722 429840. Ukipenda kuwasiliana nami, unaweza nipigia simu ama unaweza kuniandikia ujumbe na tunaweza kuwasiliana kutokea hapo. Asante sana na Mungu awabariki sana. Asante pia. Mm. Asante sana mtazamaji kwa kufuatilia kipindi cha leo cha Issues of Life Today. Nimekuwa wako Liz Ndirangu na kutakia wakati mwema. Zidi kubarikiwa na vipindi vyote vya runinga hii ya Stewards.